Niligusia mada hii nilipofundisha kuhusu sheria na imani, lakini baada ya kumaliza mafundisho ya kushinda hofu, Roho Mtakatifu alinielekeza nirudi kwenye somo hili ili kuwasaidia wote waliotuandikia. Msingi wa mafundisho haya ni Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ukijua kweli kuhusu kutoa, utatoa kulingana na neno la Mungu bila hofu wala majeraha ya moyo. Tutazungumzia mambo manne muhimu. 1. Tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. 2. Kwa nini na jinsi ya kutoa kulingana na neno la Mungu. 3. Sababu zinazoweza kuzuia baraka za kifedha kulingana na Biblia. 4. Jinsi ya kusimamia fedha kwa hekima. Leo ilikuwa ni utangulizi tu. Tumeitwa kuishi katika uhuru na kutoa kwa furaha, bila kulazimishwa na bila hofu, kwa maana hofu haitoki kwa Mungu bali kwa Shetani. Naomba muandike mafundisho haya ili muweze kuwasaidia wengine. Tutasoma maandiko mengi kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Wengi waliopokea mafundisho haya walishuhudia kwamba maisha yao yalibadilika walipoifahamu kweli. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Amani iwe nanyi. Mungu akipenda tutaonana au tutaendelea kesho. Na Mungu awabariki wapendwa wake.